Vipi mbuta? Mbuta, hebu watua. Amo. Vipi? Unaona sioni. Ndio vipi? Ngoja nikuangalie. Ngoja nyoo, ngoja nyoo. Mbuta. Sasa kitunguzungu. Amo vipi? Vipi? Kitunguzungu. Baba da vipi? Ngoja vipi wewe? Nani hao sio? Wapiganaji wenzangu, tusikate tamaa, tusikate tamaa. Sio tamaa, roboti. Unajua mara hii kipigo kilikuwa cha nguvu. Kile kipigo cha jana umekiona? Mimi mwili mzima unaniuma. Hey, kwa kweli si mchezo yani. Wallahi kuna watu atante ubavu nituva. Kwa sababu mimi hasa kwani ile jeshi la polisi nsiye tu. Awa watantia ubofu ntu. Na wala si uongo. Wapigo la kila siku. Si uongo. Ushafa, mi nilifikiri kwamba mara hii tutapumzishwa sie. Lakini mie sijui kama huyu bosi ana njama gani sasa. Huyu bosi ana njama gani? Sikilizeni jamani. Kuna njama. Kuna njama. Hebu naomba na mimi nisikilize. Unajua sisi tunapoambiwa lazima tujengeze. Sio tunapopata habari kama yuko msituni tunafuata msituni tu. Lazima tutumie akili. Kwa nini tusitumie akili? Tunaambiwa tu tunaingia tu. Tutakuja kufa vibaya. Thank God tumeokoka mara hii. Amuna. Sisi ni askari. Na kama ni askari lazima tujiamini. Hapa tumejia kitu gani? Si kumkamata huyu mtu. Sasa ikiwa tumepata taarifa yuko msituni, tutajitia ndani tu sisi. Lazima tufahamie msituni. Ikiwa tumeambiwa yuko kijiji fulani, tutakwenda kijiji alicho. Alimradi tutimize malengo tuliojia hapa. Ni kumkamata. Atajificha majumbani, atajificha mwituni. Tutamfuata kokote aliko. Haya. Kwa matokeo haya ni matokeo ya ajabu. Matokeo yanayotokezea kwa mlengwa hayaturidhishi. Huyu mlengwa amegeuka kama kinyonga. Anageuza kila sehemu. Leo yuko hapa, kesho yuko. Halo. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi. Naam. Kutoka wapi? Aha. Kaonekana wapi? Finya. Njia pandani. Ndio kaonekana huko Ankara. Umesema nani mwenzangu? Abdallah Juma. Kaonekana tangu lini? Jana. Uko maeneo haya. Asante sana Sheikh Baba, shirikana wako. Asante sana eh. Asante. Taarifa hii. Finya. Inaonekana Finya karibu na njia ya kwenda pandani na tangu jana anasema yuko maeneo haya. Mara pandani. Mara wasikia kanaonekana vitongoji, mara kanaonekana Bogoa, sijui mara kanaonekana Arusha. Naona yeye mkizungu mkuti. Bosi, nimekusikiliza. Mimi ninafikiria cha kufanya
Kwa taarifa hiyo, kesho kwa mkieni Finya. Raia anatupa habari hizo. Sasa sisi tulale. Hapana. Asubuhi kwa mkieni Finya. Shalama. Gani? Alikuwepo hapa? Eh? Alikuwepo hapa? Mbuta sasa nitakutufanyia vituko. Sasa safari tayari yeye kaje ikawa wapi? Alafu bosi akisikia hasira sasa. Ale. Hebu mtazame. Ale. Wewe Mbuta vipi? Eh? Sisi tukusubiri tuende zetu na nini tuende Finya wewe umekaa huko. Na usinilete ujinga. Usinilete ujinga mimi sina Finya. Finya sikwenda nini? Kuna habari ya Finya? Ha unaondoka huko na upuzi wako unakuja kuniletea mimi? Ala sasa wewe kama hutaki kwenda songe sema kule. Ungemwambia boss basi kama hutaki kwenda. Mwambie nani? Ungemwambia boss si yupo? Mimi sina boss. Ala una boss? Ndio jeuri yako hiyo sasa hivi sio? Hebu twende bwana, twende. Twende zetu bwana tunachelewa bwana. Unajisikia kama usinifanyie ujinga? Wa vipi bwana? Twende zetu Mbuta, hebu twende. Twende. Ale. Watakatutafikiane? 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 Sasa nifikia hayo? Ah ah, tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Nakuuliza watakatutafikiane. Ngoja, tatizo ni nini? Msilete ujinga mimi, sendi popote. Hata mtihani kweli kweli. Nenda kamwita huyo bosi wako, sendi popote. Popote sendi. Sababu? Kisa sina sababu mimi. Kuna sababu? Sina sababu. Usote na bwa miguu mimi eh, kila siku na bwa miguu mimi eh, tena msha anda finge yenu huko Mbuta tenzetu sandi sandi sandi. Basi kama ni hivyo ungesema kule bosi yupo ungemwambia. Vipi? Ah, mtihani kweli kweli. Ah, kwani huyo mwangalieni eti asema haendi. Ah, nafanya masahara tu. Hebu twende mu Wapi? Eh? Finya. Mbona Finya? Amsoletea ujinga mimi bwana. Eh? Mwamletea ujinga? Sikia. Msikie maneno yake. Mbuta. Msikie maneno yake. Mbuta twende bwana wewe. Twende tu bwana. Aha. Una kitu gani? Unasema vipi? Eh? Unasema vipi? Sendi. Sendi. Unanijibu mimi wendi? Mimi nakujibu sendi. Tena niko vingine mimi. Mimi niko vingine tofauti na unavyonielewa wewe siku zote. Usafahamu? Mimi niko vingine leo. Leo sendi popote. Nasema, we robot ya? Eh? We kila siku wadida iku nigonga gonga mie. Leo niko vingine. Wa mimi? Wa mimi? Vuka. Eh? Vukeni. Mbuta. Vukeni. Kasha kusidio ngoja. Kasha kusidio shari huyo. Mwachie. Mwachie. Nivuke. Sia majamini. Mwachie. Nivuke. Utafanya nini? Mwachie kasha kusidio shari huyo. Huyo. Huyu anajitia utaka kuleta ujinga. Mie lakini. Sio vono ni mimi. Sasa nisimamike. Mimi. Sasa mimi navuka. Mimi navuka. Vuka. Ngoja. Hamu navuka. Navuka. Yes. Mwachie nitamfanya kitoweo huyo. Mwachie nitamfanya kitoweo huyo. Mtatoweo sasa hivi. Niacheni. Hebu niacheni. Naingia sasa. Mimi najiamini sana. Ara tatizo tu safari yetu bwana. Mwanamume sina matatizo. Mwanamume bwana. Mwanamume sina matatizo mimi bwana. Ah, mimi poa light tu. Ah. Ah, sasa tuni. Ni mnajua bila. Thank you.
kitu yani kwa taarifa hawa wenyeji kwamba huyu bwana kwa anachomokezea vijumba vile pale alafu anapita maeneo haya kuelekea huko na muda tuambwa ni lakini tuseme kama sasa mimi naona tusione tabu tubanisheni hapa mpaka muda atakaotoka lakini hapa tujue leo tuna mnasa hata tukimesema ngapi lakini tunabanisha hapa sawa eh sawa Anavuka mnazi havuki. Mnazi havuki maana mkazama. Kazi. Pole pole. Wazee wa kuchati. Wazee wa kuchati. Endeleeni kuchati. Endeleeni kuchati. Endeleeni kuchati. Lakini mkitaka msitake uzembe umefanyika. Kwa sababu yule mtu ilikuwa tumzunguke sisi. Lakini sote tumeenda kukaa sehemu moja. Tumekaa pamoja na vijisawa vetu. Mtu anatokeza anazama kwenye mti. Sasa elaiti kwamba ingekuwa Alei kakaa pembe hii. Mbuta pembe hii. Amur pembe hii. Mimi pembe hii. Basi yule mtu leo tungemnasa. Sasa itabidi tugawane majukumu. Tugawane pembe. Robot maneno ni mazuri. Ni sahihi. Lakini pindipo tafafanya hivyo, huyu tutakuwa hatunaye. Ni mchimbi. Usama, atukefanya hivyo, atachukuliwa na silaha yake. Na silaha yake. Akipita mwanamke, basi afuata. Na silaha yake. Mbuta. Mbuta. Kwani si kweli? We, usi ulipati kwa juu ya nkoroshe? Au siye we? Mtu kumpati kwa juu ya nkoroshe makuona. Hakuna, hakuna haja hiyo. Mbuta usichukue udhaifu wake wa nyuma ukauleta hapa. Unajua hili kila mmoja linaweza likamfika. Hata wewe unaweza likakufika. Simie. Simie, mimi najielewa. Hakuna kuja. Mimi najielewa kwa hapa Pemba hakuna. Hakuna mwanamke wako. Usiseme hivyo. Kwa kunipatika kwenye ngorosho. Sema astaghfirullah imputa. Sema astaghfirullah. Kwa nini sisemi? Sisemi. Mtaka sema nini mchimbi kwani? Sasa jamani, kilichobakia. Tuacheni na haya. Nilobakia swali ni lile lile. Tutapopata taarifa alipo uncle. Basi kila mmoja ana kapembe yake. Sawa. Atachukuliwa mwacha tukuliwe. Haya. Haya sawa. Sawa eh? Sawa. Endelea kuchata. Endelea kuchata.